Dadangu zai, kumbe yuko nje. Sasa pale ndo pa kujipanga, maana haki ya Mungu. Hapa ni kati uongo mwingi, ni mradi patela, maisha magumu haya. Lazima ujiongeze mtoto wa kiume. Nikamjaze maneno. Aseme yes, kweli kaka kumbe ana matatizo. Ile nijipange fresh mwanangu. Kwa nivute na hisia. Napiga hisia. Hapa. Naenda na shida kulikweli, nalia kabisa. Lazima ingie timing. Dada na shida. Ya Mungu mimi naumwa. Hata nielewa. Baba nalia kabisa, nalia kabisa. Hajui kama kweli mimi nina shida. Ila zaini namwamini, lazima nisaidie. Nianze hapa nibudesi. Nimekwenda kwa daktari. Yaani namaanisha kwamba hospitali. Nikapimwa vipimo vyote kwa kila kitu. Nikaambiwa kwamba matibabu yangu ni 150,000. Hapa nilipo na 200,000. Na wala kenyewe Samaria wema amenichangia Samaria wema. Nikasema 50 nenda kwa dadangu uzai. Anisaidie 50 niobaki nikapate matibabu. Yeah, oh baby nango. Basi usijali. Ngoja mimi nikupe tu hii pesa hapa. Alafu mimi nitajua cha kufanya. Dadangu na huruma. Ndio mimi nikasema nikimbie kwa dadangu zai. Dadangu na wakati mimi dadangu wote na huruma. Ye Mungu akujalie dadangu. Yaani baada ya 50 tu nikapata tiba. Ye. Ubarikiwe sana dada. Na mama yake kidogo dadangu mama yake umoja mbili tatu nne tano 50 ubarikiwe sana dadangu. Jamani ugonjwa utaniwa mimi. Basi tena. Sasa basi wako hospitali. Nenga jela niweke mbali sio kanibie kadondoka. Dada wapi ubarikiwe sana dadangu sasa. Basi acha mimi niende kwa doctor nikaanzishe dozi sawa. Basi dada ubarikiwe sana dadangu. Dadangu wa huruma dada zai. Ye ndugu yangu wa damu. Haki ya Mungu barikiwe dada. Acha mimi ndo hospitali nikaanze dozi. Jamani mwenda dangu mwenda dada ubarikiwe mama. Nataka jitahidi acha masiara yako bwana. Mtu unaumwa afu na masiara mama. Acha masiara nenda una kufurahia amenisaidia dada ubarikiwe. Ye bebe nano. Basi asante dadangu sawa. Mubarikiwe sana. Sawa kaka basi jitahidi wewe hospitali. Tunaenda dada hivyo. Mubarikiwe sana sawa eh. Sawa kaka. Bebe nano. Ila kwa kwe, nimekumisi baby wangu. Kweli, eh? Yeah.
Ile bebe nangu. Nimekumisi bebe wangu. Hii ni batisha. Nikasema kama ngapate mbili tatu hapa kwa Mr. Davis. Kumbe nimekukutana wewe ndio uko hapa? Eh ndio mimi nipo bebi wangu jamani. Jamani ila kwa kweli. Ila bebe nangu. Tule la nini bebi wangu? Bebi leo una hela? Ah sio leo tumesikuza tena nazo. Na miena. Kweli? Hata mimi nakuona. Maana sasa bebi nimpigie rafiki yangu. Aina shida mimi nishakwambia miela ninayo mpigie tu. Eh aje apata tabia ya 2-3. Ya 2-3. Ani mpaka alewe. Eti eh. Ye baby nangu. Mimi nakupenda hapo baby wangu. Maana. Eh kwani mpigie? Mpigie mpenzi wangu, mpigie mpenzi wangu, please kwani mpenzi wangu nimekupenda. Mpigie aje nipate la duniani. Yaani wangu. Ye baby nangu. Ye baby nangu. Mpigi yani, tuponde maisha. Ngalo. Tugawanye umaskini. Niambie shoga yangu, uko wapi? Habari ndo hiyo. Njoo bwana shoga yangu niko na shemeji yako hapa uje kunywa bia. Habari ndo hiyo. Eh niko Davis hapa. Eh. Unakuja eh? Na njoo bwana shoga yangu. Na tunapendana. Na tunapendana. Tali. Na tumetoana mbali. Hani tumetoana mbali kweli kweli ndo. Njoo bwana shoga yangu. Leo tumeonana hapa. Ah unakuja sasa hivi eh? Haya mimi niko Davis hapa. Muuliza anakunywa bia mzuri mzuri. Anakuuliza unakunywa bia gani? Unakunywa bia gani? Serengeti. Ndizai. Basi utakuta kreti zima. Tuweze tukuge. Utakuta kreti zima. Ye. Eh utakuta kreti zima shoga yangu. Ya kwa. Fanya haraka njoo sasa hivi niko hapa Davis. Habari ndio hiyo. Haya usielewe basi. Nipo na shemeji yako wa ukweli. Wewe zilege wangu wangu wangu. Zilege wangu wangu anakuja. Yes, tule bia mpenzi wangu. Kula na duniani. Tumia pesa kuzoe mpenzi wangu sawa? Na muda mrefu leo tutapata la duniani leo. Mimi na yeye tena. Kazi mpya ndio kupata kazi mpya leo. Ila kwa kweli bebe na. Yaani leo ndakupa kazi mpya kwa kusema yeye kwa kweli baba si alikuwa wapi? Hata nichanganyikiwe. Ndakukumuta leo. Karibu shoga yangu. Vipi shoga? Karibu kae. Karibu, mbona hivyo? Unamwita ndio huyo? Eh, kuna tatizo? Ndio shoga yako. Ndio shoga yangu ndio. Mama yangu. Shoga yangu kabisa huyo. Tena naomba unyamaze. Vipi? Nyamaza hiyo bibi. Hivi wewe, umeniomba pesa unaenda hospitali kucheki vipimo, si ndio? Hii ndio hospitali. Sasa wewe wani? Macho yaone kabisa uyani. Bibi, huyu nani? Lekanaga nawe. Nimetoka hospitali, daktari kaniandikia cheti kananiambia aje bwana mkubwa ikiwezekana. Kuna tabia nini? Hebu acha masiara bwana. Hivi pesa ulioniomba. Yaani hapa ndo kwa daktari kweli. Sio niambia tena naomba 50,000 niongezane na 100,000 ili nikacheki vipimo na homa. Sasa shapi na vipimo vyote. Na kananiambia nimeambia 2-3 niongeze damu. Daktari. Ila bebe nangu. Hivi kaka kwa nini unanifanyia haya yote? Pone kaka yako nani? Wewe sio kakaangu. Daktari ameniandikia kwenye cheti kwamba amenitibia, ameniangalia vipimo vyote, kaniangalia. Amesema sasa bwana mkubwa uko vizuri. Sipokuwa nenda ukakae unywa bia 5 kila siku, bia 5 bia 3, bia 5 bia 3. Kaka. Yeah. Lakini kaka sio ameniambia mimi na 100,000. Mdogo wangu naomba uniongezee shilingi 50,000. Naweza kwenda hospitali kucheki vipimo. Ndio. Kwa kaka hospitali ndio hapo unakunywa pombe kweli. Tena unakunywa na mwanamke kabisa wangu aliyokupa mimi. Sasa nimekwambia dada yangu nimeenda hospitali nimeshapima vipimo vyote. Daktari ameniambia nitumie bia niulishe damu yangu, damu imepungua grade nyingi za damu. Ni bebe nangu ye. Kula bia mpenzi wangu sijali. Kula bia. Lekanaga damu yangu. Shoga yangu. Nisikilize kwa makini. Huyu mimi kakaangu. Kakaako. Kakaangu kabisa? Ameniambia mdogo wangu mimi naumwa. Hapa nilipo na 100,000 tu. Naomba uniongezee 50,000 niende hospitali katika vipimo. Naumwa. Hivi leo mimi nakuja kuyakuta hapa. Hivi kaka kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kanaga nani? Ana wazimu kula bia mbili. Kaka mimi nataka basi nipe hela. Naomba. Eh kaka hiyo vipi? Na maana kaka hiyo vipi na wewe? Kaka hiyo vipi na wazimu? Wewe kaka vipi? Kaka naomba hela yangu. Au ananitaka? Yaani kaka unanikana mbele ya mwanamke? Ndoto zikumbuka ndoto zako na zao utakweli utazikumbuka kweli hizo? Mimi naomba hela yangu. Kwa sababu pesa yangu amekuja kumi
kumnyosha mwanamke wako kumbe tunaambia uko hospitali. Naomba pesa yangu. Nipe hela yangu leo kwa kwenda hospitali. Kama hapa ndio hospitali, naomba nipe pesa yangu. Usiemuelewa huyu. Unanidai? Mwanimjenje kiba. Unanidai? Nalemba lako kabisa mbona unanidai wewe? Mwege nini? Aka sikiliza nikwambie. Mimi sio chizi. Nina akili zangu timamu. Sasa kuanzia leo naomba kuambia ndugu wote kwamba akisema ana shida anaumwa tusikusaidie na hakuna atakayekusaidia katika maisha yako. Wewe unapenda pombe? Na ndio maana umejiendekeza kwa muongo. Sasa kuanzia leo cha kwanza tu mimi sio ndugu yako mshani. Kama wewe endelea kunywa pombe zako zitakusaidia katika maisha yako. Ila utanikumbuka. Mwege nini? Lekana kana nene. Ila duara mwawe tu walimpati kumwanda wazimu. Kula vya mpenzi wangu, sawa? Jalinde. Nini nyala ananitaka yule, anatia udugu ananini. Kwa yu nini? Achana naye.